Haleluya. Haleluya. Ni vizuri tu uruhusu akili yako ielewe. Usijifanye kama vile utaki tu kuelewa. Mimi nataka nikwambie ukweli. Huo ndio injili ya kweli. Yaani tuachane kupapasa sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili. Haleluya. Ruhusu akili yako imuelewe Mungu. Yaani hata kama unaona kuna jambo jingine la kufanya. Haleluya. Leo ni Jumapili, muda wa ibada. Kamtafute Mungu, nenda kafanye ibada naye. Ruhusu akili yako imuelewe Mungu. Siku ya ibada acha kuchanganya mambo mengine. Ruhusu akili yako imuelewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa nini kile Yesu, hebu waza. Yesu kutoka mbinguni akaacha vitu vyote, fahari yote, anakuja na kutesekea. Amen. Anateseka kwa ajili ya maisha yako. Alafu wewe unajifanya uelewe. Yaani nataka nikwambie, Biblia inaniambia siku ile ya mwisho, Biblia inasema haielezeki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku ya mwisho haielezeki jinsi itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, ni heri tu ungemuelewa Mungu. Ruhusu akili yako na moyo wako vimuelewe tu. Hivyo. Nataka nikwambie, wewe unayejisali hapa, wanakuona huko na abudu. Haleluya. Wengine wakati mwingine wanakucheka, hao nao wanajichanganya. Yaani ndio wanasali kwenye nyumba yake huyu. Amen. Nataka nifanye mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jifanye mjinga. Wewe abudu tu, jifanye mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Umeruhusu akili yako imuelewe Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Weka akiba yako ya baadaye. Wewe hujui kesho. Akiba yako yenye maana ambayo Biblia inasema hata mwizi hawezi kuiba. Ndio hiyo hapo. Kumuelewa Mungu, ukamtumikia Mungu. Amen. Ndio akiba yako itakayobaki, ndio huko, yani ndio salama yako. Wewe ndiwe salama yako. Wewe ni, unausikia wewe? Yani ndio salama yako. Nimeelewa? Hivi vingine vyote. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Mshangilie Bwana. Mungu ameandaa huo mpango. Aino yake. Haleluya. Ikafanyika. Mungu ameua uzalio wa kwanza. Amen. Wote. Ndipo Farao akawaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini bado ukombozi, haleluya. Ili lilikuwa ni tukio la agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibada iliyokuwa ikifanyika kipindi kile, haleluya, ndio ilihama kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama ikaja katika ulimwengu wa roho baada ya Yesu. Ukombozi ule hauna utofauti. Amen. Amen. Na ukombozi wa sasa ambao leo tunaita, unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakombolewa. Ambaye yeye ndiye alifanyika mwana kondoo akachinjwa kwa ajili yako. Amen. Tumenielewa? Amen. Yaani nataka nikwambie ni kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa kama vile Mungu alisema hii ndio faini itakayowatoa katika utumwa. Sasa nataka nikwambie final. Amen. Ni mwana kondoo alipopatikana. Haleluya. Haleluya, mjashangilia bado. Amen. Unakuwa na uzima. Amen. Manake maangamizi yote atakupata. Amen. Ukimwamini huyu adui yako. Haleluya. Amen. Hautaweza kumuona tena. Yaani nataka nikwambie hivi.
wana wa Israeli, Mungu alisema nitapigana kwa ajili yako, nitatuma mapigo kwa ajili yako. Ukimwamini Mungu huyu, ukaruhusu akili yako imuelewe Mungu, haleluya, katika akili yako, Bwana Yesu asifiwe, anakukomboa kutoka kwenye utumwa. Utumwa wa kipindi kile ulikuwa ni halisi, nyama kwa nyama. Lakini utumwa wa kileo, haleluya, ni utumwa wa ulimwengu wa roho. Amina. Tunaelewa? Amen. Utumwa wa zamani ule, zamani za kale, agano la kale, ilikuwa ni nyama kwa nyama, wanatumikishwa utumwa kweli. Amen. Unanielewa? Sasa utumwa umegeuka. Leo tunatangaziwa utumwa, uhuru katika nchi, lakini bado sisi ni watumwa, ujue. Hata historia ya nchi yetu inazungumzia habari za utumwa wa zamani uliokuwepo wazungu. Amen. Haleluya. Amen. Lakini leo hii tunajidanganya kwamba sisi tuna uhuru na tunajitawala, lakini sio kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bado wewe katika nchi yako wewe ni mtumwa. Amen. Kataa sasa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa achilia mbali utumwa wa nchi. Huo tuondoe. Tunaenda katika utumwa wa ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Amen. Huu utumwa wa nchi tuweke pembeni, tuachie viongozi na nchi yao. Sisi misalama yetu ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukianza kudadavua utumwa wa nchi hapa, utaona wanaanza kufuata, wanasema yaani nyinyi mnaanza kusema utumwa, sisi watumwa. Haleluya. Tukianza kudadavua utumwa wa nchi kutoka kwa wazungu mpaka hapa Tanzania yetu ilipo, wewe utafuatwa hapa. Haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, sawa? Utumwa ukageuzwa ukaletwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeletwa katika ulimwengu wa roho. Kile ilikuwa ni nyama kwa nyama. Nataka nikwambie hivi, kama ni kujenga mijengo sawa, iliyokuwa ikijengwa watumwa wale wanatumikishwa. Haleluya. Amen. Nataka nikwambie walikuwa wanatumikishwa kweli. Wakati mwingine mpaka chakula hawapati. Amen. Baada ya Yesu kufa akasema, atakaye niamini. Amen. Amen. Atakaye niamini atakuwa huru. Amen. Mbali na utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibada iligeuzwa. Amen. Na ndio maana tunasema hii ni madhabahu, lakini ni ya ulimwengu wa damu na nyama. Ibada ya kweli iko moyoni mwako. Madhabahu ya kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana Yesu anasema Mungu hamtamwabudu mlima ule au ule. Asema Mungu yuko mioyoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, utumwa ulioanzishwa, haleluya, ni ule utumwa wa ulimwengu wa roho. Siku zote mtumwa hana mamlaka ya kuamua afanye anachoweza kufanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kilichotengenezeka ni uhuru uliofanyika kati ya dhambi, amen, amen, na nini? Na utakatifu. Amen. Akasema mbele yako nimeweka laana na nimeweka na nini? Baraka. Na baraka na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini chagua nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa unapokuwa mwenye dhambi, amen, amen, nataka nikwambie automatically unakuwa chini ya utumwa. Amen. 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 Haleluya. Amen. Hautajua saa ngapi, amen, umefanya dhambi fulani, si ndio? Amen. Shetani akapeleka mashtaka kwake, asema huyu ni haki yangu, nipe huyu nimshughulikie. Sawa? Umenielewa? Amen. Kwa utashangaa saa ngapi
Amen. Amen. Hiyo dhambi uliyoifanya unastahili kuadhibiwa katika lipi? Automatic mtoto ugonjwa. Bwana asifiwe. Amen. Unaona utumwa jinsi ulivyo. Automatic una mamlaka saa hiyo. Manini? Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mkamilifu mbele za nani? Za Bwana. Umeruhusu mlango, amen. Inabidi yule akutawale, aamue anachoweza kuamua juu yako kama adhabu. Anaweza asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu utakapo kuwa chini ya miliki fulani unakuwa mtumwa. Lakini kwa Mungu wetu tunapokuwa chini ya ufalme wa Mungu, sisi sio watumwa, ndivyo neno linavyotuambia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sisi Biblia inasema sio watumwa, bali ni wana wa Mungu aliye juu. Amen. Haleluya. Amen. Mimi ninavyoniambia. Unanielewa? Amen. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa nini? Unapotenda dhambi, unapokataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa chini ya utumwa. Kwa Yesu anasema nimekuja, amen. Ukisoma kitabu cha Luka, amen, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma, amen, Amen, kuwafungua huru walio vipofu wapate. Hiyo hapo Pasaka. Haleluya. Nanielewa? Bwana asifiwe. Hiyo hapo Pasaka yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hapo Pasaka yako. Amen. Sasa sema sasa hivi Pasaka tumeitafsiri vibaya. Tumeitafsiri kwamba ni kula wali na pilau. Lakini nataka nikwambie, naomba ili kukae kwenye akili yako, Pasaka ni moja ya tabia ya uovu inayoondoka ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Yaani ndio Pasaka yako. Muombe Mungu. Umasikini unapokutoka kaanza kuna wewe kumiliki fedha, ndio Pasaka yako. Muombe Mungu. Unapoona umeacha kutembea kwa mguu unatembea kwa gari, ndio Pasaka yako. Amen. Umeelewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu. Unapoona wewe ni mzima, haleluya. Unapoona wewe ni mzima, haleluya. Amen. Magonjwa yamekuachia, uko huru mbali na magonjwa, ndio Pasaka yako. Amen. Haleluya. Ni ukombozi kutoka katika utumwa wa dhambi. Haleluya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakuwa huru mbali na dhambi, mbali na utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Sasa unapotenda dhambi unakuwa chini ya utawala wa adui Shetani, na yule hataweza kukuonea huruma kama Baba anavyotuonea huruma. Nataka nikwambie ukweli. Usimchekecheke Shetani. Usimchekecheke Ibilisi. Hata kaa kuonea huruma hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kaa kuonea huruma. Acha kumchekechekea. Yaani simple tu, unajirahisisha, unampa nafasi. Mimi nakwambia, acha kumchekechekea. Mkasirikie. Ikasirikie dhambi. Ndipo utaweza kutoka katika utumwa. Biblia sema mpingeni Shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa mshangilie Bwana.